Assalamu alaikum, karibuni Juhys kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika huu wali wa tomato. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji vijiko vitatu vya mafuta na utaweka kwenye sufuria yako kama hivyo. Okay. Alafu utaendelea na kuweka spices ambao nimeweka star anise moja, mdalasini moja ambao nimevunja, karafuu tatu na pia iliki tatu. Okay. Utazipika spices zako mpaka zianze kutoa harufu au zirukeruke. Okay, alafu utaongeza na kuweka vitunguu viwili vya kiasi vilivyokatwa. Na kama unavyoona nimechanganya kimoja chekundu na kimoja cheupe kama hivyo, lakini sio lazima. Okay, unaweza kutumia viwili sawa sawa, haina shida. Na utapika vitunguu vyako mpaka vilainike kabisa. Na baada ya vitunguu vyetu vikishalainika, utaweka tomato mbili ambazo zimekatwa kama hivyo na vijiko viwili vya tomato ya mkebe. Okay. Utachanganya tena vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Alafu pia nitaongezea na thomo mbili zilizopondwa kama hivyo na nitaendelea tena kuchanganya. Utaweka chumvi kiasi kama kijiko kimoja kidogo na pilipili manga ya unga kijiko kimoja kidogo na pilipili nyekundu ya unga nusu kijiko, ambayo sio lazima. Kama utapenda utaweka, na utachanganya kila kitu chako vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Sasa hivi nitaongezea maji kupika tomato zetu mpaka zilainike. Okay. Na sasa hivi kama unavyoona, nachukua vikombe viwili vya mchele wa basmati ambao nimesharoesha dakika 30 nyuma, na nitaweka mchele wangu kwenye tomato yetu tulopika awali kama hivyo, na utachanganya vizuri. Okay. Na nitaendelea na kuweka pilipili tatu zilizokatwa kama hivyo, ambao sio lazima, lakini kama utapenda utaweka. Na utachanganya tena vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Alafu utaendelea na kuweka maji au utaweka supu kiasi cha kuweza kupika wali wako hadi uive. Utaonja chumvi, na kama utapenda utaongezea, na utaupika wali wako kama hivyo. Okay. Na wali wetu kishaanza kukauka maji kama hivyo unavyoona. Okay. Utachukua samli safi ambayo ni kijiko kimoja kikubwa, na utaongezea kwenye mchele wako kama hivyo, na utachanganya vizuri kwa utaratibu, kwa sababu hatutaki kuvunja
mchele wetu. Na utapika mchele wako kama unavyoona kwa moto wa mdogo sana kwa dakika 10 au hadi uive. Okay, na sasa hivi kama unavyoona wali wetu wa tomato uko tayari kuliwa. Ni mtamu sana. Unaweza ukatolea na mchuzi wote unaopenda mwenyewe au unaweza ukalia hivi hivi, pia ni tamu. Unaone. So kama umependa hii video, naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayo post baadaye. Na kama una swali lolote, naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaone, wali wa tomato tamu tamu sana, naomba mjaribu na mnijulishe kama mmependa. Na mimi nimepambia kwa kuweka korosho, unaweza kaweka nuts zote unazopenda au zabibu, au pia unaweza kuweka dania, chochote unachopenda kupambia wali wako. Na huu wali pia unaweza ukapambia. Okay. Unaone? Bila afya. Namaste, namaste.